Mami ndio hii. Kutembea kwa jua ni ngumu. Mungu abariki. Asante sana. Na dadi hajachukua nini kifagio? Anataka kifagio. Na mbona hajachukua? Ana eh? Ako na 50 na nataka nimekuambia yeye ni 50 na nataka kutoa 30. Anataka na 30. Ah, oh, pole. Kunywa hiyo upate nguvu mama. Kutembea ni ngumu. Ongeza na hiyo unaweza chukua transport eh. Ongeza na hii. Iwe transport at least. Eh? Asante. Haya, karibu mama. Haya. Ungemwita kuja chukue ni mnunulie. Yeah. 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 Yeah.